الحمد لله الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو ولا يدعى لدفع المسائب إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما طلب العاشقين في الكونين إلا هو المخلوق كلهم الضعفاء ولا قويا إلا هو والناس كلهم الفقراء ولا غنيا إلا هو يوسف في كائن الذكر حين ناده قال لا إله إلا هو وإبراهيم في النار العميق حين ناده قال لا إله إلا هو ويونس في ضفن الحوت حين ناجه قال لا إله إلا هو وموسى على الطور حين ناده قال لا إله إلا هو وأشهد أن لا إله إلا هو الحي القيوم الذي لا إله إلا هو والذي قال كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون وبعد فيا عباد الله أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى اعلموا إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاسيا ndugu zangu wa Kiislamu baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala hivyo tutambueni ya kuwa ikiwa mwanadamu ikiwa muislamu au mtu yoyote hayuko tayari kuvaa vazi la ucha Mungu basi mtu huyo hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih na vazi bora kwa mja ni taa kwa Mola wake hakuna vazi bora kama mja kumtii Mola wake wala khaira fi man kana lillahi asiya lakini tuelewe ya kwamba hakuna khairi yoyote kwa yule ambaye atakuwa ni as kwa yule ambaye atakataa na kupuuza maamrisho ya Allah tabarak wa taala insha Allah katika dakika hizi chache tutazungumzia kipengele kidogo ambacho kinasema al adlu uadilifu kwa nini uadilifu ndugu zangu wa Kiislamu Uadilifu kwa sababu ni kipengele kimoja muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni kipengele kimoja ambacho kinatakiwa kuzingatiwa na kila Muislamu katika hali yoyote na katika mazingira yoyote ambapo mtu huyo au Muislamu huyo yupo. Na ukiwa uadilifu utafuatwa kila mmoja atafanya uadilifu ataenda katika mstari ulionyoka basi hakuna kibaya hakuna migogoro hakuna mizozano wala hakuna talaka zitakazotokea katika dunia kama watu wote watatekeleza uadilifu kama inavyopaswa mkubwa mdogo mke mume mweusi mwekundu na kadhalika kama wote tutatekeleza uadilifu basi dunia itaishi katika bardan wa salama wala kutakuwa hakuna migongano wala kutakuwa hakuna mifarakano hakuna talaka wa kadhalika hivyo ndugu zangu wa Kiislamu nimeona kuna umuhimu mkubwa kwa Muislamu kujua nini uadilifu na ni nini wajibu wake katika sala zima la uadilifu Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun hakika ya Allah anawaamrisheni kufanya uadilifu na kufanya ihsan wa ita'i dhil qurba lakini Allah anakuamrisheni mtoe mwape watu wa karibu wayanha lakini pia Allah anakukatazeni anil fahshai kutokana na uchafu wal munkar na uovu wal baghi lakini pia Allah anakukatazeni baghi ya'idhukum anakuonyeni Mola wenu la'allakum tadhakkarun ili mpate kukumbuka ndugu zangu wa Kiislamu katika aya tuliyosoma wanazuoni wamezungumza mambo mengi Lakini jambo la kwanza walilolizungumza katika aya hii wamezungumza kuhusiana na kitendo inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wananaha wanasema
kitendo amara kinapokuja katika lugha kinatakiwa kiwe na taaddi na maf'ul bihi wawili, kama Allah alivyosema katika suratu Nisa, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lakini katika aya hii wanazoni wanasema Allah hakuweka maf'ul bihi wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu uadilifu unamhusu kila mmoja kati yetu, akiwa ni kafiri, akiwa ni Muislamu, akiwa ni mtoto, akiwa ni mtu mzima, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mwanamme. Kila mmoja wetu anatakiwa atimize uadilifu. Kila mmoja wetu anatakiwa afanye uadilifu katika mazingira yoyote ambayo anafanya kazi au katika mazingira yoyote ambayo anaishi. Hilo ni moja ambalo wanazuoni wamezungumza katika aya hii. Lakini jambo la pili wamesema kwenye aya hii, Allah ametaja mambo sita. Amekataza mambo matatu na ameamrisha mambo matatu. Lakini katika mambo sita haya ambayo yametajwa katika aya hii, jambo la kwanza ni uadilifu. Bi maana pakiwa na uadilifu, mambo yote haya matano yaliyobakia yataenda katika mstari ulionyoka. Ndugu zangu wa Kiislamu, uadilifu ni kitu kimoja ambacho kama tutakifuata, kama kila mmoja atatekeleza kwa nafasi yake, basi tutakuwa tunaishi katika mstari ulionyoka na hakuna mtu ambaye atapata adhabu siku ya kiyama. Kwa sababu ukifuata moja kwa moja uadilifu, sote tutaingia katika mstari ulionyoka na tutaacha maasi yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa upo ofisini, ikiwa wewe ni raisi, waziri, mwalimu, dokta, lecturer, unatakiwa uhakikishe unatimiza uadilifu. Ukiachilia mbali kuangalia rangi, kuangalia jinsia, kuangalia elimu na vitu vingine, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni uadilifu. Cha kusikitisha, kuna baadhi ya watu huona kwamba mimi hili swala halinihusu kwa sababu mimi si kiongozi, mimi si raisi, mimi si mwalimu, mimi si waziri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kwa alichokichunga. Hata kuanzia raisi mpaka mjumbe wa nyumba kumi au baba wa familia au kaka wa familia, kila mmoja anatakiwa atimize uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika nimekuleteeni kiigizo kizuri na kiigizo chema ambacho mkikifuata nyote mtaelekea katika mstari ulionyoka. Na kiigizo chenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hem tumrudi kidogo, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweje katika swala hili la uadilifu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na binti anajulikana kwa jina la Fatima tu binti al-Aswad bin Abdul Asad. Huyu binti alikuwa anatoka katika kabila moja tukufu sana, al-Makhzumiyya. Lakini kwa bahati mbaya, kuna siku huyu binti aliiba. Na katika sheria za Kiislamu, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na wa kike akatwe mkono. Sasa baada ya huyu binti kuiba, ikaonekana kwamba huyu binti anatoka katika kabila tukufu. Na kama tunavyofanya leo, kosa akifanya mkubwa hilo si kosa, ila akifanya mdogo ni kosa. Sasa maswahaba, jamii ilikaa pamoja baada ya huyu mtu kuiba, na wakasema tunafanyeje. Wakakubaliana cha kufanya ni kwenda kumuombea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakawa wanajadiliana, mani yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nani atamzungumzia au ataenda kumhadithia Mtume hii kadhia. Kila mmoja akatulia kwa sababu si jambo dogo. Lakini kulikuwa na sahaba mmoja anajulikana kwa jina la Usama, akasema au akaambiwa, Usama, wewe ni kipenzi cha Rasulullah, hivyo utaenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili huyu binti kutokana na utukufu wake aachiwe, asipitishiwe hii hukumu. Usama akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza naye
kwamba kuna kadhia imetokezea, kuna binti ameiba, lakini anatoka katika kabila tukufu, hivyo anatakiwa afanyiwe takhfifu ya Rasulullah. Mtume pale pale akabadilika, pale pale mtume akaghadhibika, akamwambia ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillahi? Hivi unamkingia mtu kifua? Hivi unamtetea mtu ambaye amechupa mipaka, ambaye amekiuka sheria za Allah tabaraka wa taala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha kikao, akaitisha mkutano, na akawahutubia, akawaambia laqad ahlaka alladhina min qablikum kanu idha saraqa fihi musharifu tarakuhu wa idha saraqa fihi mudhaifu waqamu alaihim hadda. Kwa hakika waliangamizwa waliopita kabla yenu, kwa sababu alikuwa anapofanya kosa mtukufu, mtu wa juu mwenye cheo, alikuwa anaachiwa. Lakini akifanya kosa hohehahe, akifanya kosa pangu pakavu tia mchuzi, alikuwa anasimamishiwa hadi hukumu. Katika hali hii waliopita kabla yenu waliangamizwa. Kwa hiyo na nyinyi nawatahadharisheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, kisha akawaambia wanimullahi, na hapa na Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binti Muhammad sarakat laqata'tu yadaha. Nawaapieni kwa Allah, lau kama Fatima mtoto wa Muhammad angaliiba, ningalikata mkono wake. Lau kama Fatima bora kuliko Fatima zote duniani angaliiba, basi ningalikata mkono wake. Seuze wewe Fatuma wenu ambaye hajulikani hata hapo mbinguni. Hivi ndugu zangu wa Kiislamu, ndio tunatakiwa tusimame katika mstari ulionyoka kwenye sala zima la uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitisha hukumu, na yule binti akakatwa mkono kwa swala zima la wizi aliofanya. Ndugu zangu wa Kiislamu, swala la uadilifu ni swala ambalo linatakiwa litekelezwe na kila mmoja katika nafasi yake. Usiangalie kama wewe ni mwalimu, jinsia, hadhi, elimu na mifano mingine. Fanya haki katika mazingira yoyote ambayo upo. Tusiwe tunawanyanyasa au tusiwe tunawahukumu tu wale ambao ni madhaifu, wale ambao hawana pesa labda, hawana hadhi, hawana elimu na mambo mengine. Unapofanya hukumu kama amefanya mtoto mdogo na mtu mkubwa, makosa yao ni sawa. Fanya uadilifu. Na ukifanya uadilifu utaona unaenda katika straight line, mstari ulionyoka. Ndugu zangu wa Kiislamu, al-adlu. Kama hiyo haitoshi, wakati wa Mtume sallam pia walikuwa, Mtume aliwapanga maswahaba zake kwa ajili ya kuenda vitani. Aliwapanga safu kuwapa maelezo mawili matatu. Lakini katika swafu zile kulikuwa na swahaba alikuwa amekaa upande. Mtume aliwapanga swafu, lakini kulikuwa na swahaba amekaa upande. Katika safu zile yeye ameipindisha. Alikuwa anaitwa Sawad bin Ghazia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akamwambia istau ya Sawad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kitu kinasadikika kama ujiti akachoma nacho katika kifua chake. Baada ya kufanya vile, Sawadi alikaa sawa, lakini akawa ananungunika. Mtume swalla sallam baada ya kuliona lile akamuuliza, una nini ya Sawadi? Sawadi akasema laqad auja'tani ya Rasulullah wa qad ba'athaka Allah bil haqqi wal 'adl. Umeshaniumiza ya Rasulullah, na wewe Allah akakuleta kwa haki na uadilifu. Uliponiambia nikae sawa ulikuwa na kijiti kimenichoma. Mtume akamuuliza madha turidu ya Sawadi? Akasema yule sahaba, nataka nilipize kisasi ya Rasulullah. Mtume hakujali kwamba yeye ni mtume. Akamwambia fanya unachokitaka ya Sawad. Nilipize, kwa sababu mimi nimeletwa kwa haki na uadilifu. Yule sahaba akamwambia, uliponichoma mimi ilikuwa sina nguo. Ilikuwa ni sehemu ambayo inaonyesha ni ngozi. Mtume sallam na yeye akavua nguo yake, akamwambia nilipize ya Sawad. Badala ya kumlipiza, Sawad akamkumbatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, nimekwambia unilipize, kwa nini unanikumbatia? Yule sahaba akasema, haikuwa lengo langu kukulipiza ya Rasulullah.
Leo tunatoka tunaenda vitani. Sijui kama nitarudi mzima au nitarudi vipi. Nimedhamiria nifanye vitimbi vyovyote, lakini ngozi yangu na ngozi yako zigusane. Huku tuache kwenye malengo ya sawadi, lakini tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukubwa wake wote na utukufu wake wote. Alikubali kulipiziwa kisasi, alikubali sawadi, alikubali yeye mwenyewe kufanya uadilifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidi tufanye uadilifu katika mazingira ambayo tunaishi na katika sehemu ambazo tunafanya kazi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun wa idha quriya alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al'azim li ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم البرية من الثرى وقفل أعينهم بنور الحجى ووضح لهم محجة الهدى فمن سوادر فيما تاهت الجهل والعمى وبعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله مرة الثانية نقزانك وكسلام نوسيني kama ambavyo napaswa kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na suala la uadilifu. Allah subhanahu wa taala anasema katika Qur'an, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin wala zisije zikakupelekeni chuki za watu ala alla ta'dilu mukakosa kuwafanyia uadilifu i'diluhu fanyeni uadilifu wa aqrabu litaqwa kufanya hivyo ni kujikurubisha katika ucha Mungu wala zisije zikakupelekeni chuki za watu kuto kufanya uadilifu usije ukakerwa na mtu pembeni huko ukasema na mimi nakusubiri katika mazingira yangu utaingia tu katika zoni maneno ya kutishana. Allah tabaraka wa taala anasema zisije zikakupelekeni, isiwe kuna mtu amekuudhi, isiwe kuna mtu amekukera, jambo lile likapelekea wewe kuto kumfanyia uadilifu sehemu ambayo anatakiwa afanyiwe uadilifu. Hata kama amekuudhi, hata kama amekukera, katika sehemu ambayo anatakiwa kufanyiwa uadilifu, unatakiwa usimame kumfanyia uadilifu. Hata kama ni kafir, hata kama ni mtoto, usimuone mnyonge ukamdhalilisha, usimuone mnyonge ukamkosesha haki zake. Uadilifu ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini pia Allah anasema idha qultum fa'dilu, munapozungumza pia fanyeni uadilifu. Usichukue maneno huku na huku ukaenda nayo sehemu moja ukatengeneza fitna. Unachokichukua sehemu kama kuna khairi kukipeleka sehemu, kipeleke kama ulivyokichukua. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa tutasimama mkubwa mdogo, mwanamke mwanamme, katika hali yoyote ambayo anayo, regardless ability na vitu vingine, kama tutasimama kufanya uadilifu, basi dunia yetu itatengenea na dunia yetu itaenda katika hali mzuri na kila mmoja atafurahia maisha, na sio duniani tu, ni duniani lakini pia na akhira. Siku ya kiyama jua litakurubishwa na macho yatakuwa katika kichwa utosi. Maana yake ni siku mzito. Kama leo macho yako hapa na jua lipo juu, ukipita unaweka mkono yasikuchome, siku hiyo macho yatakuwa juu na jua litakurubishwa. Lakini Mtume akasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba watapata kivuli siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Katika watu wa aina saba hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-imamul adil,
kiongozi muadilifu. Tusitafsiri imamu yule anayepita mbele tu kutuongoza katika swala. La, al-imamu al-adil ni kiongozi muadilifu. Kama wewe kaka ni kiongozi, baba ni kiongozi, mwalimu ni kiongozi, dokta ni kiongozi, waziri ni kiongozi, mpaka ngazi za juu rais pia ni kiongozi. Kama tutakuwa waadilifu kwenye nafasi zetu, kwenye uongozi wetu, kwenye familia zetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tutakuwa ni watu watakaopata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Hivi unajisikiaje siku ya dhiki kama hiyo, wewe kuwa ni miongoni mwa watu ambao Allah atafunika kivuli chake, watu ambao Allah subhanahu wa taala atawanusuru kutokana na ghadhabu za siku hizo? Ni faida iliyo kubwa ndugu zangu wa Kiislamu, kama tutafikiria na tutakuwa makini kuyatekeleza haya ambayo tumeamrishwa na Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika sala la al-adl anasema inna Allah la yansura ad-dawlata al-adila walau kanat kafira wa inna Allah la yansura ad-dawlata al-zalima walau kanat muslima. Subhanallah. Sheikhul Islam anasema hakika ya Allah hulinusuru taifa, huwanusuru watu, hukinusuru kikundi ambacho kinafanya uadilifu hata kama ni makafiri. Piga mstari mwekundu hapo. Hakika ya Allah huwanusuru wale wanaofanya uadilifu hata kama ni makafiri. Hii inaonyesha jinsi gani suala la uadilifu ni suala zito, ni suala kubwa ambalo linatakiwa kuchungwa kuliko suala lolote katika maisha yetu. Lakini pia akaendelea kusema wa inna Allah la yansura ad-dawlata ad-dhalima walau kanat muslima. Hakika ya Allah hawanusuru watu madhalim. Hakika ya Allah hawanusuru watu ambao hawafanyi uadilifu, taifa ambalo halifanyi uadilifu hata kama ni Waislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tusijitape tukajipiga vifua kwamba sisi ni Waislamu wakati kuna haya mambo ambayo tumeamrishwa kuyafanya hatuyafanyi, na tumekatazwa kuyaacha tunayafanya. Allah anasema atalinusuru taifa ambalo watu wake wanafanya uadilifu hata kama ni makafiri, lakini hatalinusuru taifa ambalo watu wake ni madhalim, hawafanyi uadilifu hata kama watu hao ni Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, narudia tena kusema kwamba suala la uadilifu ni suala muhimu, ni suala nyeti, ni suala kubwa ambalo kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kulitekeleza. Usijione wewe ni mtoto, usijione labda hujaoa, usijione wewe uko chini ya baba yako. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Kila mmoja ni mchunga, kila mmoja ni kiongozi, na ataulizwa kwa alichokichunga au alichokiongoza. Hata yule ambaye anachunga kuku, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, utaulizwa jinsi ulivyowafanyia uadilifu. Tusione ni viumbe tu ambavyo vimeletwa kuteswa. Kama ni viumbe, kama ni ng'ombe na kuku na mbuzi, utaenda kuulizwa, je, ukimfanyia kitu ambacho kibaya mtu binadamu Muislam, mu'min, itakuweje? Ni hatari ndugu zangu wa Kiislamu. Tujitahidi katika kufanya uadilifu. Na kama tutasimama kweli kutetea taifa, tukianza sisi wenyewe katika suala la uadilifu, basi hakuna mtu ambaye atanungunika, hakuna mtu ambaye atasikitika maisha magumu. Watu wamejaa mitaani, walevi, sijui nani, hakuna kazi, maisha magumu. Yote haya ni kwa sababu hakuna uadilifu.
Kama umeoa hakikisha mke wako unamfanyia uadilifu. Na kama unahisi kumuoa kwako ni moja katika mambo ambayo yatapelekea usifanye uadilifu, kaa. Usilete zahma na farqa katika dunia, katika maisha ya Waislamu. Lakini kama unaona kuliendea swala hilo ni moja katika mambo ambayo yatapelekea uadilifu, ni moja katika mambo ambayo yatakuza Uislamu na neema, basi fanya kwa haraka. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidi kila mmoja wetu asimame katika uadilifu. Usimwambie mwanafunzi lugha mbaya, nitakuonesha wewe kwa sababu wewe upo juu. Utapita katika zoni zangu. Fanya uadilifu. Kama ni mwanamke, kama ni mwanamme, wafanyie uadilifu. Cha kusikitisha, katika maofisi mengi wanaume wakipeleka maombi kama ya kazi, wakipeleka taarifa zao mbalimbali, kama kuna mwanamke, mwanamme huwa ni negligated. Anadharauliwa kwa sababu tu kuna mwanamke pembeni. Fanya uadilifu. Fil ghadabi waridai. Ukiwa umeghadhibika, ikiwa umeridhia, fanya uadilifu. Uadilifu, ndugu zangu wa Kiislamu, utatupeleka katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tukiuacha, utatupeleka katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Wa na'udhu billahi min dhalik. Inna Allah amarakum bi amrin bada bi nafsihi وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تسمعون وأقم الصلاة.